Mambo vipi mwana Kajiado, kwa mara nyingine tena tuko hapa ndani ya Kajiado TV kwenye kiti moto. Najua kama kawaida yetu sisi tunakaa chini tunaongea na watu ambao wanawika kwenye segment tofauti tofauti za kikazi, za kimaisha, kibiashara, kiuchumi, kisiasa na kimichezo. Na kwa mara ya kwanza leo ndani ya Kajiado TV tunakuletea mwanasoka tajika. Mwanasoka ambaye yeye ni jina ambalo ni kubwa sana hapa nchini, na ndio mchezaji wa kwanza kabisa kuwahi tokea Kajiado kuichezea timu ya kitaifa ya Harambee Star. Yeye anaitwa ndugu Eric Kapaito. Mambo vipi bro? Niko fiti kabisa. Unajua bro, kitu moja lazima ujue, wewe yani ndio mchezaji wa kwanza kabisa kuichezea Harambee Star kutoka Kajiado. Kwanza hiyo jitambulishe tu, alafu tuambie hiyo inakufanya unafeel aje. Naitwa Eric Kapaito. Nimetoka mile 9 hiyo ukiendana na manga. Na okay, naweza sema ilikuwa feeling poa. Cuz unajua pia kuwa national team weka footballer ndio kitu kila mchezaji anataka. Unaona? Anaweza cheza club level but ya national team nayo ni different. Na ilikuwa tu feeling poa. And ni kitu pia ukiangalia nimeitamani for long, kwanza hata nilikuwa mtoi. So naweza sema ni dream come true, unaona. Na nashukuru kwa kila mtu mmoja alinipatia hiyo support, cuz kuna watu wengi sana wamenisaidia. Yeah. Bila shaka ndugu Eric Kapaito, na sijui nani anatazama kwa sababu anawakilisha na manga Kajiado ya kati, sio? Yeah. Kajiado ya kati nimewakilisha sana. So Kapaito, pengine kwa dakika chache pengine tujue safari yako. Tujue safari yako ilianza wapi na ilianza lini na ilikuwaje, like how's the experience, like milestone after milestone. Ulianza kucheza soka ukiwa na miaka mingapi? Nilianza tu tuseme nikiwa primary. Okay, hapo hivi nilikuwa nacheza but kuna hizi ma school games. But sasa nilipoingia seko hapo Kilwani High School. Yeah. Ndio sasa hapo hivi pia unajua hapo hivi level pia ni different kiasi. Ulisomea primary gani? Engaboli. Engaboli kwa hapo tu mile 9. Engaboli. Engaboli primary school kwa hapo tu mile 9. So after hapo hivi nikaingia Kilwani High School kwa huko tu pia hapo tu around mile 9. Na hapo ndio naweza sema talent sasa nikaanza kuona Yulize shambali. Hata watazamaji pengine wanaweza tamani kujua, wewe uliwahi chezea timu ya primary, like primary level, ulikuwa kwa school team? Yeah, nilikuwa nikaenda mpaka sijui ilikuwa ni district level kitu kama provincial game ni kan provincial hapo hivi. Yeah, nilifika hapo hivi. Yeah, ilikuwa tu experience poa. Interesting. Alafu so ningependa kujua pengine experience yako ilikuwaje shuleni, ulikuwa una shine, ulikuwa unafunga mabao, feeling ilikuwaje, ulikuwa talk of the town? Yeah, watu wengi wananijua kwa sababu ukiangalia ndio niingie Kilwani pia. Nilikuwa naenda kucheza, okay, nachezea timu ya mtaa, tunaenda kucheza na hiyo shule. So nilikuwa nawafunga. So hata mimi nilipatia pia chance nikipeleka kuomba admission huko pia ilikuwa rahisi. So watu wengi walikuwa wananijua, at least hata walimu huko, then wase wa mtaa pia wanajua. Najua tu talent ni talent, unaona. Watu wanaiona kuanzia kitambo. So unasema wase waliona. Timu yako ya mtaa wakati huo ilikuwa inaitwa? Hiyo timu ilikuwa inaitwa Red Flames. Red Flames, Red Flames. Yeah, but sikuwa imebadilisha. Sikuwa tunajiita Youngsters, yeah. Youngsters, ita mile 9, ama mile 9 Youngsters, yeah. Unaambiwa Eric Kapaito ni mchezaji kama wewe unanitazama, ambaye aliamini mtoto yake amechezea ile timu ya pale home, akawa kwa school team ya shule na akaenda kwa shule tu ya kawaida. Usitoke, usiondoke, usiende popote, hapa ni katika kiti moto na tunapiga gumzo na mchezaji wa kwanza kutoka Kajiado kuwahi chezea timu ya taifa. Usitoke. Kajiado TV, enangena, hii ni yetu. Mastori kibao hapa ndani ya Kajiado TV, tuko naye Eric Kapaito ndani ya kiti moto, na nilivyosema huyu ndio mchezaji wa kwanza kabisa hapa Kajiado kuichezea timu ya kitaifa ya Harambee Star. Na hapa ni katika Kajiado TV ambapo tuna keti chini na kupiga gumzo na watu mbalimbali ambao wana shine kwenye sekta tofauti tofauti. Na tunaendelea. Eric Kapaito, yeah. Ningependa sana na pia watazamaji pia wangependa kujua,
ni motivation gani ambayo uliipata kila siku? Kwa sababu watu wengi sana wanacheza soka hapa Kajiado. Hata mimi ukiniuliza labda nilicheza soka. Lakini ni motivation gani ambayo inakufanya kila siku kuwe na hiyo consistency? What's the motivation behind that consistency na kuendelea kila siku na kutochoka? Unajua kwanza ukiangalia ni msemi upenda pia kufuata Biblia unaona. Na inasemekana ukipatiwa talent lazima uitumie poa unaona. So kitu ya kwanza na believe ni kitu Mungu alinipatia. So ndo najaribu pia isinitoke ati nikuwe nimelalisha unaona. So unasema kitu ya kwanza Mungu anani anifanya nifanye kile nafanya unaona. So najipush nao ndo inipatie nguvu pia ya kujisaidia kimaisha unaona. Alafu pia niko na watu wengi pia wenye wananiangalia unaona. So unasema kuna vitu mingi sana zinachangia nifanye hivyo, but unasema Mungu ndio kitu cha kwanza ananisaidia. Kama tu watu wengi wanavyosema motivation inatokana na nguvu za Mwenyezi Mungu, lakini pia watu na mashabiki na watu ambao wanafuatilia kazi ambayo wanafanya ni watu ambao ndio jambo ambalo linampatia ile azma na ari ya kujituma kila siku anapoamka na siku inapokucha. Na pengine labda tujue tu pale nyumbani, kwa sababu mimi nikifikiria kwa Kajiado context yoyote, sisi sana sana vijana wa Kajiado, wazazi wetu wengi wanatutuma shuleni. Watoto wengi wanatumwa kwenye college, wanaambiwa wewe ende ukasome shoma school. Sasa uko sasa sijui tofauti ya wazazi wako ulipokuwa unawaambia mimi nataka kuwa mwanasoka, mimi natamani soka, ilikuwaje? Kwa sababu najua wazazi wetu sana sana wa Kajiado wao wanaamini tu masomo na mambo ya talent kidogo ni kama haiko sana. Wazazi wangu tu wamekuwa supportive kabisa. Cause ukiangalia najua kitu hata pia imechangia hivyo ni after nimemaliza nikiwa Kilwani. Tukicheza hizo school games nikapata tukicheza na Liza ile nikapata scholarship. So nikipata scholarship nikaenda Liza, so unaona masomo pia ikakuwa ni different. So I believe pia ilichangia wao ku believe na mimi kwa hii soka itanisaidia kimaisha. But naweza sema wamekuwa supportive kabisa kabisa kuanzia hata nikiwa tu mdogo waliona kitambo. Naweza sema wazazi wangu ni wale, ilikuwa ikifika time kama nafaa kwenda kucheza game hawana issue yoyote, hata sijui kuna kazi sijui tunafaa kufanya hapana. Kama ni time ya game walikuwa tu wananiachilia na naishia nacheza game yangu, nimerudi nyumbani baadaye. Very interesting. Mzee na mama popote pale mpo, Mungu awabariki sana. Kwa mara ya kwanza nyinyi mmetutafutia jina la kuwika hapa, na tunawafikishia salamu mali sehemu yote. Wako na manga sasa hivi? Wako na manga. Salamu sana. Kitu kingine ambacho pengine lazima tujue ni kwamba kwa kila eneo ama kila county sana sana kuna zile systems ambazo zimewekwa ili kukuza talanta, na pengine sisi kama Kajiado lazima tujue wewe kuna systems zozote ambazo kwa mfano zilikupatia nafasi ama zilikusaidia ama zikakupropel wewe kufikia sehemu ambayo huko, ama wewe umeng'ang'ana tu na Mungu akatoa tu nafasi alafu ukafika hapa? Mimi nasema yangu tu ni Mungu. Nikitoka shule ndo nikakuja Leza Hill, then Leza Hill ndo nikakuja kukutana na coach mwenye alinisaidia kupata hizi maclub za huko. So naweza sema ni effort yangu na Mungu, baraka za Mungu. But na believe kuna vitu mingi sana zinafaa kufanywa ndio at least vijana wengi, because ukweli ni Kajiado kuna talent. Kuna wasee, si mimi kucheza na wao unaona. Nimecheza na wasee wengi, kuna wale walicheza na mimi washa retire ama wengine tu wameacha ball, but naweza kuambia tu kweli kuna watu wanajua ball hata zaidi ya wasee wengi sana. Na but hawaja manage kwenda kuanza hizi ma vitu ndogo ndogo tu yenye zinafaa kuwa kwa county yenye hatuna. Kwa hivyo pengine ni changamoto tu kuangalia kwamba we are improving our systems za talent nurturing na maswali kama haya. Tupige tena mastori. Mimi ningependa sana kujua na kila mtu angependa kujua timu yako ya kwanza kucheza professionally ni gani? Naweza sema after high school nilichezea Isili Youth. Sijui kama ni professional ilikuwa inacheza, ilikuwa ni county league against Nairobi County. Ndio timu ya kwanza sasa kuingia ya league, so hiyo ndio timu yangu ya kwanza. Na kocha alinipeleka pale, hivi ni kocha alikuwa anatukochi Laser hii.
So nikiwa shule bado nilikuwa napata hiyo chance ya kucheza hiyo county league. So hiyo ndio ilikuwa timu yangu ya kwanza, then hapo hivi ndio mambo ikaanza pia hapo hivi. Ah, very interesting. Timu ya timu nyingine next ambayo ulichezea ni gani? After Eastleigh Youth ndo nikaingia, nimecheza timu tatu Kenya. So after Eastleigh Youth nikaingia FC Talanta. FC Talanta hapo hivi ndo nikacheza ikicheza NSL. So hapo hivi after NSL ni National? Yes, Super League. Kwa hiyo Super League ya ilikuwa after Premier League. So after hapo hivi ndo nikaingia Kariobangi Sharks. Mtazamaji, bonge la safari. Yaani safari yake huyu imeanza shule ya kwanza ulisema? Kilwani. Ya primary. Ya primary ilianza Engaboli. Engaboli, baada ya Engaboli Kilwani. Kilwani High School. Kilwani High School. Laisa after Laisa, Eastleigh Youth after Eastleigh Youth, FC Talanta. Bonge la safari. Mchezaji ambaye tuko naye leo hapa ni mchezaji ambaye anacheza soka ya kulipwa. Kwa majina ambayo mnapenda kuyatumia ni soka ya kulipwa ama professional soka, na yeye ni mchezaji wa timu ya Kariobangi Sharks. Na lazima turudishe tu shukrani kwa Kariobangi Sharks kwa sababu nyinyi mmetulelea kijana, na kwa mara ya kwanza tuko na kijana kutoka kwetu nyumbani ambaye anacheza timu ya taifa. Kariobangi Sharks, tuambie Kariobangi Sharks, safari ya kufika Kariobangi Sharks ilikuwaje? Nikiwa hiyo NSL FC Talanta, nilikuwa I guess second top scorer kwa hiyo league, hiyo second first ni NSL ya nilikuwa second top scorer, nilikuwa na 17 goals. So coach akani approach akaniambia nataka kuleta Kariobangi Sharks. So I was like ni aje. Yeah, so nkaanza hiyo tu ndio ilikuja ona. Ilikuwa eti mambo mengi sijui aje. Ni mabao tu nilifunga NSL, ikaya patia kocha yale nguvu ya kuja kunichukua. Nguvu yake iko kwenye magoli. Yaani bonge la story, mtazamaji, ni hapa tu kwenye Kajaro TV ambapo utapata story kama hizi, na lazima tu niseme kwamba visa kama hivi ambao tunapata hizi success stories ambazo tunazisikia kama hizi lazima zituchanganye na wewe kama mchezaji, wewe kama kijana, wewe kama mtu yote ambao unatazama, ni nguvu ambayo unafaa kupata ili kuhakikisha kwamba kuamini kwamba chochote ambacho unaamini chini ndani ya roho yako kinawezekana, kwa sababu hii ni hadithi ya kutoka Engaboli hadi Kariobangi Sharks. Usitoke, usiende popote, hiki ni kiti moto ndani ya Kajaro TV. Kajaro TV, enangena, hii ni yetu. Into a boy from Namanga to the world, from Engaboli to Kariobangi Sharks. Kapaito, yeah. Kariobangi life ikoje bana? Inspire ma vijana wetu wa mtaa wote ambao wanacheza ball. Iko poa. Cause ukiangalia ni kaa pia si uchukulia kaa ni job. Watu wengine wanaaga tu tunacheza ball but si footballers wote si uchukulia ni job, unaona. But naweza sema iko fiti, ukiangalia team venye na perform sahi kwa ligi tuko poa. Na believe kila kitu iko fiti. Yeah. Timu yote iko poa kabisa. Okay. Yeah. Na pale Kariobangi Sharks, yeah. Wanakuchukuliaje kwa sababu wewe kando na kushine kwenye uwanja, kwa sababu najua wewe ni one of the best scorers tuko naye hapa nchini. Wanakuchukuliaje like kama kijana kutoka Kajiado, wanakuchukuliaje like wewe unawa inspire aje kama team? Ni watu pia wana appreciate kitu nafanya, unaona. Alafu sasa ukiangalia area nimetoka, si watu wengi wametoka hiyo area wanacheza ball. So pia kuna ile respect, like umse ametoka ile Said alafu anacheza ball, unaona. Alafu pia wanatumia pia kaa kunienjoy tu nayo. Kuna watu tu fani kwa hiyo team pia, unaona. But nasema wana appreciate pia at least kuwa na mtu ametoka hiyo my area. Yeah, wako poa, wana enjoy pia. Interesting. Yeah. Na Kariobangi Sharks unacheza which position size? Striker. Nacheza striker, naweza cheza kila mali mob sana, inategemea pia na formation ya team. Okay. But kwa sahi niko hapo striker, hapo top man. Interesting. Yeah. Na tungependa sana kujua kwa sababu mpenzi mtazamaji kama ukujua
Sasa hivi Erica Paito yupo kwenye national team, na kwanza ni mimi personally kama mambo leo niliumia sana juzi ulipopata jeraha ya juzi wakati ulikuwa una ucheze kwenye mechi ya Egypt, si ndio? Unajua watu wengi hawaelewi, lakini sisi kama mashabiki ndio tunaumia, lakini sisi nyinyi mnachukuliaje kama leo umepata injury na ulikuwa ucheze kwenye mechi kubwa sana ya Kenya na Egypt, hiyo feeling ikoje? Ilikuwa disappointing ukiangalia, cause hiyo ni kitu pia mtu nataka kufanya every time kuna camp ya national team una have kuwa hapo hivi unaona. But ilikuwa disappointing cause ukiangalia pia ndio ilikuwa inafaa kuwa game yangu ya kwanza ya AFCON. Yeah. Unaona, but naweza sema inakuwa frustrating mtu akipata injury, but tumeizoea, unaona, cause hamna kitu naweza do. Ni utulie tu recover. So ni kitu tu tumezoea, ni kama tu job. Mtu akipata hasara, unaona. But naweza sema ni ilikuwa disappointing sana kwangu, kwa mafans, nilipata message mob sana. Niko na wasi wengi sana wa home wananifuatilia, unaona. But naweza sema sasa hivi nimerecover poa. Ndio naendelea, I guess in the next one week nitakuwa fully recover. Nitakuwa poa kabisa na kabisa. Na sisi kama Kajero TV tunakutakia quick recovery. Tunataka kukuona kule ukishine. Safari yako sasa kutoka Kariobangi hadi Harambee Star ilikuwaje, hiyo transition hiyo? Ukiangalia league, unajua pia as a player ukiperform kwa club level inakupatia hiyo chance ya kuja kwa national team, unaona. So naweza sema performance yangu ya club level hii season imekuwa poa. Ukiangalia 14 goals 15 matches, then inakuambia kila kitu unafaa kujua kuhusu striker wa Kenya, unaona. So naweza sema imenisaidia sana, ndio mimi nifike hapo hivi kwa national team. Ni club performance yangu kwa club. Okay. Yeah. That's amazing. 14 goals 15 matches. Yeah. Kwa mtazamaji sijui kama unasikia hiyo. Yaani bao 14 kwa mechi 15. Kasoro tu bao moja iwe ni kila mechi bao. Amazing performance Erica Paito ambayo tuko nayo hapa ndani ya kiti moto. Na lazima tujue ya kwamba tuna inspire generation. Na kwa sababu pengine wewe ukicheza mara nyingi labda unajua unacheza pia kufurahisha ndoto yako. Lakini kitu moja nataka ujue kwamba wakati unacheza pia unabadilisha maisha ya vijana wengi sana. Kutoka sehemu inaitwa Njukini mpaka Mosiro wakiulizwa leo unataka kuwa kama mimi, namjua Kapaito kwa Harambee Star ni wa Kajiado. So you are a source of inspiration to thousands and thousands of young people ndani ya Kajiado. So amazing. Na labda tusikie zaidi pia kwenye unajua watu wengi wanataka kujua pale Harambee Star feeling ikoje, like Harambee Star unachezea Harambee Star ikoje, ukienda nyumbani unapokelewaje, watu wanasemaje na vitu kama hizo? Ukiangalia kwanza niko na wasi wengi mazi, every time unapata tu text za wasi kutoka mtaani, ni aje ni nafaa kufanya nini, naweza fanya nikuwe hapo, unaona. So naweza sema ni kitu poa kuwa hapo pia, at least kuna watu pia wanakuangalia. But so feeling ya kuwa hapo hivi national team ni roho mazi. Okay, ni poa sana kwa sababu unajua pale hivi pia unakutana na watu wengine professional like Ulunga, kina Wanyama, yani ni watu yani wamezoea hapo. So wewe pia nawe unaenda first time, maybe inakuwa ni feeling different, but ushaizoea, unaona. But pia lazima ukuwe na ile confidence ukienda pale. But so my feeling ni poa, at least unaenda pia una learn vitu different kutoka kwao. Juzi kwenye mechi kati ya Harambee Star na ilikuwa Togo, juzi kwenye ile ulifunga ile na Tanzania. Tanzania. Juzi kwenye mechi ya Kenya na Tanzania ulitingiza nyavu. Na watu wako wana furaha sana. Kwanza hongera sana. Hiyo feeling ikoje, kwa sababu nafikiri ilikuwa bao yako ya kwanza kabisa kwa Harambee Star. Ilikuwa tu poa kabisa. Ilikuwa feeling unajua umepatiwa hiyo chance mara ya kwanza. Then lazima tu pia uonyeshe kwa nini umepatiwa hiyo chance, unaona. But kwangu kibinafsi nasema ilikuwa dream come true pia, kwa ukiangalia kufungia national team. Wewe kuna wachezaji wangapi Kenya? Wachezaji wengi sana. Ama uangalie kwa club level tu, tuseme clubs ni 18, kuna wachezaji 30 kwa kila club, so ni wachezaji karibu 400. But wewe
una represent au wachezaji alafu represent Kenya mzima alafu ufunge. Ilikuwa feeling tupu sana. I know na nashukuru Mungu, yote ni Mungu unajua. Kwa kila kitu hiyo furaha yote bado tu tunarudishia Mungu shukrani. Amazing, amazing sana. Ni hapa ndani ya Kiti Moto na ni furaha kubwa sana kuona sio tu kuchezea Harambee Star bali kuchezea na pia kufungia Harambee Star. Sijui kama una wito wowote kwa serikali ya kaunti ya Kajiado kuboresha talanta na mambo kama hayo. Sijui kama, I don't know if you have a devised a plan ama kuwa leo mshauri wa kaunti kwenye masuala ya michezo. Mzee, niko na vitu mingi sana kuambia. Wewe tunaweza sema kitu ya kwanza. Ukiangalia sasa hii kuna makaunti zina team up hivi kwa nini Premier League. Vihiga wana sponsor team ya Premier League. Vihiga. Unaona. Na kuna hizo makaunti zingine ziko na mateam. Unaona? So mimi nayasema Kajiado tuko na mateam. Zinaweza cheza Premier League, zinaweza cheza NSL, zinacheza County League. But hatuna yenye inasponsiwa na county. Unaona? So we need one. Tunafaa kuwa na timu moja. Because ukiangalia hata kuna hii timu inaitwa Ankanasa. Ankanasa hii Pajero anaimanage. Ukiangalia huyo ni msee mmoja amejitolea na saidia timu iko Division 2. So inamaanisha kuwa county pia inafaa ifanye kitu, unaona? Ukiangalia tena hatuna uwanja. Kweli. Hatuna uwanja wa bola tinasemekana ati Kajiado ati hata kukua na timu kuna timu inaenda kucheza huko. Hakuna makaunti zingine ziko na viwanja. Ukiangalia sasa ukifuatilia si tukienda magame huko kwa hizo makaunti zingine tunapata tu uwanja iko poa. Unaona? So tukitaka kuwa na wachezaji wengi pia lazima tukue na hizo maviwanja ya kucheza. Kwa sasa huwezi tu kuwa na uwanja ziko poa then we expect pia upate wachezaji wana perform. So unaweza sema kukue na uwanja. Kukue na timu hata ya kaunti. Kukue na hiyo hata kama si timu ya kaunti but kukue hata na kitu yote ina happen. Kuna matimu za madame. Hatuna ra timu moja ya madame. Lakini hizi makaunti zingine kuna matimu za madame. It's all about kusaidia pia my youth. Unaona? Amazing, amazing, amazing input kwa towards kuboresha sports pale Kajiado County. Nimeona picha umepewa zawadi nyingi. Uko na makikombe, uko na nini? Hizi which are some of the awards ambazo umepata lately? Kuna hiyo best player, hiyo MVP. Hiyo alafu kuna hiyo top scorer. Alafu kuna hiyo ya new player kwa zilikuwa season ya kwanza yangu kushinda hiyo awards. Alafu kwa discipline player nilikuja number 2. So kulikuwa na hiyo pia. Kwa Premier League. Yeah, Premier League. Wewe upewe kadi sana. Ah, season nzima against nilimaliza na kadi moja. Season moja mzima. Interesting. Discipline. Bila shaka discipline wanasemaga discipline na hard work. Zinapelekana sako kwa bako. Amazing. Huyu ambaye tulikuwa naye leo ni ndugu Eric Kapaito, mchezaji wa timu ya Kariobangi Sharks na vile vile pia ni mchezaji wa timu ya kitaifa ya Harambee Star, mshambuliaji kwenye position na ni mkazi na mzaliwa wa kaunti ya Kajiado kutoka kule na Manga, eneo ambalo linajulikana kama Engaboli Mile 9. Na ni mmoja kati ya vijana ambao wamechangamka sana na kuchakarika kuboresha talanta hapa katika eneo la Kajiado. Kwa hii kamera angalia tu afu maneno ya mwisho yoyote yale. Naweza sema naweza tu ajima vijana cause sasa hii kuna vitu mingi sana za kufanya, unaona. But kaa ni talent, jisaidie kabisa cause ukiangalia talent pia inalipa. Iwe ni talent ya kuimba, ya ball, ya kitu yote tu, sports ama kitu yote tu. Hiyo ndo mwisho ya maongezi yangu na ndugu Eric Kapaito hapa ndani ya Kiti Moto ndani ya Kajiado TV. Kwa kama kawaida, kama una maswali, mapendekezo, chochote kile ambacho ungependa kutuzungumzia, anything kabisa ndani ya Kajiado TV, unaweza tuzungumzia kwenye Facebook at Kajiado TV ama tuzungumzie kwenye mtandao wetu wa Twitter at Kajiado TV. Lakini vile vile kama ungependa sana kutazama video hizi na zingine nyingi ambazo zinakuja, subscribe pale chini kwenye at YouTube yetu Kajiado TV. Hiyo ndio ilikuwa mwisho, hadi wakati mwingine. Mungu aibariki Kajiado.
Kajado TV. Enangena. Hii ni yetu. Kajado TV.